Na mtazamaji karibu michezoni. Afisa wa polisi wa magereza John Baraka Karisa anapambana kurekebisha tabia miongoni mwa vijana mtaani Ruiru, kaunti ya Kiambu, kutumia michezo. Anavyoarifu Jeff Mugire, Baraka amekuwa baraka kwa vijana Kiambu. Maishani mwake ya John Baraka Karisa, mzaliwa wa Kibaoni, kaunti ya Kilifi, haikumjia kilini kwamba siku moja angekuwa hapa kaunti ya Kiambu akirekebisha tabia miongoni mwa vijana. Lakini mpira wa miguu ukamleta hapa bila kukusudia. Kulikuwa na tabia hapa kwa mtaa kadhaa, sana sana mambo ya pombe na wasichana ilikuwa imeharibu, na tukaona kuna talent though sababu ya madawa kulevya, ile talent hakuna mtu labda akunaacha. Kaonelea hiyo ndo ajili nisukuma sana nianzishe team. Kurekebisha tabia na miendendo kwa vijana hawa wadogo ndio shughuli ambayo kocha Baraka anashughulika nayo kwa sasa. Manake ni vigumu sana kumbadilisha mtu ambaye tayari amevunja sheria na kutiwa gerezani. Akademia hii ya Gitodo Starlet ilianzishwa mwaka 2018 chini ya mradi maarufu Fagia Pombe Kiambu. Ama upate mwingine labda uko pale ndani alifanya kitu fulani zaidi amwambie, "Eh, sasa wajua wewe hata usingangane. Mimi nitakufundisha jinsi ya kufanya kitu fulani upate pesa kwa njia rahisi." Kwanja rais instead ya kumrekebisha akaharibika zaidi. So ni vizuri akiwapa nje venye waswahili usema, samaki mkunja angali mbichi. Kijijini Gitodhwa, kaunti ya Kiambu, watoto wengi ni wa mzazi mmoja. Kukosa mwelekeo wa baba kunachangia sana kwenye mkengeuko wa maadili miongoni mwa vijana. Baadhi yao wanaelezea mafanikio ya uwepo wa kocha Baraka. Sikuwa niendelee na high school, lakini kusaidizi wake ametupeleka high school. Sasa nasoma, bado niko high school. Tunamuelewa, tunamheshimu sana kama baba yetu sababu ametusaidia, ametushughulikia familia zingine. Kama mimi hatuna baba, tumeelewa na single mothers. Game tukienda fair tena ni atutolea hapa kwa uwanja pia. Mbali na mazoezi ya kila siku na kurekebisha tabia kwa vijana hawa, Baraka na wenzake wanapambana kuwapa nafasi ya kusoma. Vile vile wale watoto wote ambao wamaliza darasa la 8 tunajaribu kuwatafutia shule through hizi soccer scholarships. Kwa hivyo kama mtoto ameanguka, mtoto akipata 100 kumtafutia shule ni vigumu. Kwa hivyo inawakaza zaidi kuweza kucheza, kusoma ndio waweze kupata shule kwenda. Vijana wadogo waliobahatika hapa kubarikiwa na uwepo wa Baraka wanaota kufanikiwa maishani kupitia soka. Nataka hii ball nifikishe far kama national team. Yaani ni kuwe na play hadi nje za nje ya Kenya. Nataka hii ball nilishe, nifanyie ni mambo nyingi. Nataka kuchezea Harambee Stars, yaani Harambee Stars hapa Kenya. Baraka ambaye ni afisa wa polisi wa magereza na nahodha wa timu ya Green Beret inayoshiriki ligi ya division ya kwanza, anatumia soka kuleta mabadiliko katika jamii. Turekebishe tabia ya vijana hapa kwa jamii, tuweze kuongeza kisomo kwa umta wetu. Mtoto asomi kwa nini? Mzazi mtoto asomi, tuatumia mpira kurudisha mtoto kwa kiwanja na arudi shule. Michezo inasalia kuwa nguzo muhimu na mafao yake katika jamii ni pana. Uwepo wa Baraka na wenzake katika jamii hii ni tumaini kwamba kesho kutakuwa na vizazi imara vilivyojengwa kwa misingi thabiti. Jeff Mogire, KTN News, Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kwa kweli Baraka amekuwa baraka kweli. Tukiendelea, wagombea viti mbalimbali kwenye uchaguzi wa shirikisho la kandanda humu nchini wamesema kwamba wapo tayari kumenyana debeni ili kupata ushindi. Uchaguzi wa matawi utaandaliwa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi Septemba. Tumejipanga kwa nia ya kwamba tuongoze kwanza. Pili, tumejipanga kwamba kura zinapigwa na delegates wa kutoka kwa vilabu zinatoka Kwale. So tumekaa na wao, tumewaeleza nia yetu. Sisi tuko na agenda na Kwale. Na agenda zetu nne kubwa ni kwamba sisi tuenue mpira wa vijana wa Kwale. Hiyo ndio agenda kubwa Kwale tumeweka saa hii. Wako tayari kupiga kura? Kila vilabu, madelegates, watu wako tayari. Federation ishatuma kila kitu, mambo ya security imepanga, venues zimepangwa. Sasa sisi tuko tayari kupiga kura. Na whatever result that will come out, sisi tutakubaliana. Yeyote ambaye atakuchaguliwa tutakubaliana, alafu iendelee na hiyo chain mpaka ije kuchaguliwa kwa president. Mpira ufanye nini? Mpira uendelee. Hiyo ndio interest yetu. Most of them have already started showing fears because they know we are going to emerge winners. And I believe
the right people to make this decision is the voters, because we've talked to them, we've engaged them, and they have seen the reasons as to why they need to elect us so that we can be able to make changes in football as far as Kakamega is concerned. Na kocha wa klabu ya Chelsea Frank Lampard amesema kwamba wachezaji wapya wa klabu yake wamejiandaa vilivyo kuisaidia timu hiyo kushinda taji msimu huu.